mimi ni nuru ya ulimwengu, yeyote anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 12, ambapo neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nuru ni ufunuo, ni mwelekeo kwa maana ya direction, lakini pia ni utakatifu. Ufunuo kwa maana ya kwamba hatuwezi kuelewa neno la Mungu pasipo ufunuo. Maana yake tusipofunuliwa hatuwezi kuelewa. Tunaweza tukaelewa kwa namna ambayo ni tofauti kabisa ya kusudi la Mungu. Ndio maana kupitia neno la Mungu, usipoongozwa na Roho Mtakatifu, ni rahisi kupotea na kuwapoteza wengine pia, kwa sababu hili neno la Mungu ni la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo mwenye hili neno, na ndio maana Yesu alisema kwamba ni kali bado ninayo mengi ya kuambia, lakini hamtastahimili, bali atakapokuja huyo Roho wa kweli ndiye atakayewaongoza, awatie kwenye kweli yote, atawafundisha, atawashauri, atawaelekeza. Maana yake nuru hiyo ndio ambayo inaondoa giza kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu, ili tuweze kuelewa maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni direction, kwamba inatuonyesha njia, kama ambavyo inasema katika Zaburi 119 mstari wa 100 na ngapi? Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake neno tunajua wazi ni Kristo, kama ambavyo tumeambiwa au tumefunuliwa katika Yohana ile sura ya kwanza. Tunaona kwamba neno ni Yesu mwenyewe. Kwa neno ni Yesu, ni taa ya miguu yetu na njia na mwanga wa njia zetu. Kwa wanapojifunua kama yeye ni nuru, maana yake ni kwamba kwa sababu dunia imejaa giza, na ndio maana maisha ya dunia yamejaa uovu, na ndio maana sisi tunaambiwa tusifuatishe namna ya dunia hii. Maana yake ili sasa tutoke gizani, ni lazima tumfuate Yesu Kristo. Giza linawakilisha dhambi na maovu, na kukosa nuru kunamaanisha maamuzi mabaya. Usipokuwa na nuru, ni rahisi kutumbukia kwenye mashimo, ni rahisi kuangamia, ni rahisi kuanguka, kwa sababu hauoni mahali unapokanyaga. Lakini ukishakuwa na Yesu, utaona njia, kama jinsi ambavyo Mungu aliwaongoza wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka wakiwa jangwani. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 13:21 anasema kwamba Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Tunaona hapa wakati wa mchana kupitia wingu, lakini wakati wa usiku kupitia moto, lakini vyote hivyo vilikuwa katika namna ya nguzo. Kumbe hata mchana pia unaweza ukapotea ikiwa hauna direction ya kukuelekeza sehemu sahihi. Maana yake ni kama wewe una gari lako, kwa mfano unataka uende Mwanza, alafu upo Arusha, haujai kwenda Mwanza, utakuwa unauliza. Maana yake kama sio kuuliza, maana yake unahitaji GPS ambayo itakuwa ina kudirect kwamba unatakiwa kunje kushoto, upite kulia, uelekee njia hii, uelekee njia hii. Bila hivyo hauwezi kufika Mwanza, ndugu yangu. Vivyo hivyo pia ndivyo ambavyo tunamhitaji Yesu Kristo katika dunia hii, maana yeye ndiye nuru. Ili tusipotee tukaangamia, inabidi tumpokee Yesu Kristo. Ndugu yangu, nakusihi, kama hujampokea Yesu Kristo, fanya maamuzi sahihi ili usipotee katika jehanamu ya moto wa milele, bali uingie nuruni na upate uzima wa milele. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.